I'm super. Inyaje? Eh, niko kwa nyumba hata. Eh, sindia, ndakuja. Sai. Eh, miata nikuwa na dozi, nikuwa peke yangu. Nasindanganya kama last time. Eh, utanipata tu. Niwatoka sai. Ah, sawa basi, nakutegea. Aya, sawa. Poa. Last time when you anakam, akukam. Leo amesema anakam. Uta nisikia kufika wako leo. Uta nimpungi. Hey, sasa ben. Poa. Mshia toka. Ati saingi kukwa stage unangoja matu. Idu hivi, nisupande pikipiki. Upanda ndudi, ndalipa. Sunajua tu, uzajua nyumba. Kufika toko kwa gateway ni flash ni kuja nilipe. Ni sawa. Hata kuna watu wadudu naona hapo. Sachukua tu wote tumwambie kulete. Poa. Sawa. Thank you.
Thanks. Thanks sana. Nilikuwa nimezitengeneza uji nilikuwa nakuja. Nilijua lazima ukao. I have a seat. Sote nimaliza haraka haraka na kama. Sawa. Na kambi saa hii. Hello, mom. Nilikuwa nimepitia kwa kina Stacy. Kuna notes nataka nipatie. Kuna notes nataka nipatie za jana. Sawa. Okay, mom. I'm on my way. Nikuja na? Sawa, basi nitumie kwa M-Pesa. Sina pesa yote. Sasa utakula kitu? Huyo kuna mambo ananipigia saa hii. Ananiambia niende na saa hapa na mboga saa hapa, sio kabili nimeenda kwa saa hii. Kesho utakwenda? Nikichelewa. Mama nikaa chitu. Haiwezi kuwa serious. Nasema kuja tu saa hii. Nakam siku nyingine. Nakam tuseme Saturday. Sasa last time uliniambia unakuja, nikakungoja ukuja. Sasa hivi umekuja toto tamuza 20 minutes. Sasa nimepigiwa simu. Please, kaka tu kidogo. Sasa utanipatia pia kurudi. Kaka tu kidogo please. At least tujuane. Unajua tumekuwa tu tukiongea tu kwa simu. Leo tu ndio nimekuja mara ya kwanza. Alafu sito nipatia fare kurudi. Sina fare kuenda home. Mama amenitumia pesa mbili sana. Sawa. Alafu sato tanitumia fare.
kuja huku sasa, nikuja at least mapema hapa nimepanga. Nikuwe sure nakuja. Sawa. Sawa basi nakupatia. Nataka nakupatia saa 5 hivi. Next time pia nakutumia simu. Nakupigia simu. Labda kutumia kwa kama. Siku utaenda poa. Sawa. Salimia maave. Sawa. Tutaona next time. Sawa. So shika hii 500 kwa ndio. Ikiteki. Tutaona next time. Sawa.